Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatusaidia, inaona wanyonge, inafanya kazi. Pamoja na hayo mkuu wa wilaya, bado kuna changamoto. Ningesema changamoto katika kijiji cha Lusalala, changamoto kubwa, manake wanahitaji sana mganga ingie katika zandi yako ambayo nimekuomba uiangalia uione. Wamejenga nyumba kwa nguvu zao, wamejenga zahanati kwa nguvu zao, iko katika ukamilishaji. Bado inahitaji kukamilisha, ambayo mkurugenzi naye ameahidi milioni 15. Lakini haijafiki kule tu kama mapema, huenda zahanati ingekuwa imekamilika. Ambayo inaonekana imekamilika kwa zaidi ya 80% kwa mtazamo. Lakini wataalamu wao wanajua zaidi. Nimeambiwa hiyo hapo yote ni nguvu ya wananchi kwa 100%. Hongereni sana. Kwa sababu pesa iliyotoka nje ya nguvu ya wananchi ni ile milioni 3 kutoka kwenye mfuko wa jimbo kwa maana ya mheshimiwa mbunge, na ile shilingi milioni 10 iliyotoka kwenye taasisi ambayo si ya serikali. Lakini iliyobaki ni nguvu yenu. Hilo ni jambo kubwa sana. Sio jambo la kubeza, wala sio jambo la kulichukua kwa wepesi. Mmefanya kazi kubwa sana. Na kwa hatua hiyo ambayo mmeweza kufikia, na kwa nguvu yenu hiyo ambayo mmeweza kuitoa, na katika hatua iliyofika pale, tuna kila sababu kama serikali yenu kuweza kuwaunga mkono. Na kwa sababu tumefuatana na mwenye dhamana na idara ya afya kwenye ngazi ya wilaya, kwa maana ya mganga mkuu wa wilaya ambaye bahati nzuri na yeye ni mama, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu ni mama, mkuu wenu wa wilaya ni mama, waliokuwa wanatoa kilio hapo wamechoka kupanda bodaboda, wamechoka kubebwa kwenye machela ni kina mama. Na wao wanaopata adha katika masuala ya afya ni kina mama. Kwa hiyo imani yangu leo ni kwamba Lusalala mtapona. Lusalala oye. Lusalala safi. Lusalala juu. Mwezi wa 10 nilikuwa hapa na kilio chenu namba 1 kilikuwa ni zahanati iishe, na mimi niliwaomba sana mjitahidi, lakini tumekwama kwa sababu ya mambo ya mfumo, lakini yako mbioni. Lakini swala la pili lilikuwa ni kuhusu mganga wa zahanati, na mliomba, mmesema sisi hata kama zahanati itakuwa haijaisha tunaomba mganga aje. Samson, naomba uje. Jina naitwa Samson Upimo. Ni mganga mfawizi wa viongozi wetu kwa sababu mmetukumbuka siku ya leo. Tunajua kwamba
tulioipata akina mama ndo mwisho saizi. Asante mama angu, asante viongozi wote. Maana akina mama tulikuwa na mchungu mno mpaka kuzaa hata njiani. Sababu ya huduma ilikuwa mbali. Saizi tunasema asante.